mwanangu. Eh. Jana. Nimeingiza demu. Ehe. Nimempiga mashine, nimempiga mashine. Nikashangaa baadaye ananiambia ni zamu yangu. Acha nikimbie. Eh. Ile mkweli. Nikimbia. Yamekuwa hayo. Ya matulia kwanza. Mwanangu yamekuwa hayo. Pole ba, pole. Mwanangu. Kwenye sikia vibaya mwanangu. Pole, pole. Hali ngumu. Makande hayo. Makande ya Mwijaku. Sio yani kulalaje zilizoungulia? Yaani. Sasa yule demu. Unafanyaje hapa? Mwanangu mwele mwele mwanangu. Ngoja mwa. Bado mjezema. Na mtazema. Yani mpaka mteme. Yani hapa. Hata malaka.